Rais wa Jamhuri ya Kenya akikataa kudissolve parliament, what are the consequences yenye sheria ina anticipate? Kwa sababu, kwa maoni yangu mimi mwenyewe, president ana option, lazima avunje bunge. Na aje kutuma watu kotini, tunasikia alituma watu kotini ati waende wajifanye waambie judge ati wewe ifanye interpretation. Hapana. Hata huyo judge akifanya interpretation, there is a court of appeal. Huyo akifanya pia, there is Supreme Court. Na ni maraka bado atakuja amua kwamba bunge ivunjwe mtu apende asipende. Kwa hivyo anataka kuambia rais waje kucheza karata, vunja bunge. Wewe vunja bunge bwana. Na ninajua rais kwa nini anakataa kuvunja bunge na Raila, kwa sababu ya BBI. Kwa sababu ya ati wanajua akivunja bunge BBI itakufa. Hii BBI itakufa aidha bunge ivunjwe ama isipovunjwa. Kwa hivyo wewe fuata sheria uvunje bunge, achana na mambo ya BBI.